Kita kumewaka. Mzee tumia ringtone ujumbe. Unajua ringtone. Mbona wewe kijana nyamaza ama tukutoe saldido? Unajua ringtone ningependa ni address issue fulani hapa. Hatutoshani? Ringtone hatutoshani. Alisema kuna talent lakini bado anawasumbua. Talent gani? Ya kuimba. Kuiba, si kuimba. Unaona ringtone anaibanga nini? Ringtone anaiba, sijui anaiba nini, anaiba kila kitu, but kitu naweza sema ni I mean he's trying. Ni mtu ana force usanii, cause tuongee ukweli. Ni wote mnaona. Mimi niko na content na sasa niko na the biggest song Lenga na Size 8. Na niko na Heartbreak na Lane Ringtone akona hata moja quarter tu ya moja kati ya hizo. Ana. So Ringtone hatutoshani? Alikuita conman. Aliniita conman. Mtu hujiita jina zake masaa mengine. But Ringtone is trying. Kwa umbea. Unamaanisha Ringtone ni blogger? Ringtone ni blogger. Yaani huyo ana blog kwa shinda nyingi. Huyo ni blogger. But nimejitolea juu najua vitu madem, vitu wa mama upitia wasichana, na unajua ikifika that time of the month huenda anakosa pesa ya pad. So Ringtone mimi kama Willy Paul kijana wa kutoa hits kama Lenga na Heartbreak. Alisema hujui kupiga luku pia. Nataka najitolea nikununulie pads. Wewe chagua, unataka pad ya kawaida ama unataka OB ile ya kuingiza ndani. Unapigwa OB? Wewe pigwa OB Ringtone. Kwa luku nayo unasemaje? Luku ya Ringtone. Luku yake. Ule ako na luku wa mbwakni. Ringtone anapiga luku wa mbwakni. Niko sure hata akiona hii atajua hii nini inawasha. Kasema Maliana vile alikuwa anawasha vitu hapo. Na hiyo accent sijui hata kama ndio accent ya pesa. Acha nikuwe maskini. Ringtone akona pesa kweli? Wapi? Akona 100k kila time. Ringtone akona pesa gani? But sana Runda. Runda. Mimi sijaimwona Runda, but kama anaishi huko asiwahi kosea huyo mwenye hiyo nyumba. Juu kuget job Runda si rahisi. Uko shamba boy wa mse Runda si rahisi. Alisema ati akona gari mingi kukushinda. Ati akona Prado, akona gari kama 6 hivi. Ushaiziona? Kisa anauliza tumshaiziona? Mmeona ngapi? Tunamuona tu akiwa ndani ya gari. Hatujui nje inakaaje. Wewe jua tu nje inakaa tu. Sipendi kuharibia watu jina. Sipendi kabisa. Mwenye Moi alisema atakufinya. Unaonekana ulifanya. Unajua kikweli hii story ya kufinya iko, lakini baba ndiye mfinyaji. Anakufinya. Mungu ndiye wa kufinya watu. Anakufinyanga baba. Asante.